Kwa majina naitwa Nurdin Lugembe, mtaalamu wa huduma za ziada kutoka TIN. Leo nina furaha kubwa sana kuwatangaza washindi wetu wa Chemsha Bongo Muziki na Chemsha Bongo Graduate ambao wamejishindia Tanzania shilingi milioni 10 na milioni 8 kwa kujibu maswali mepesi sana yanayohusiana na muziki. Kama wao wameweza kushinda, hata wewe unaweza kushinda kwa kujikusanyia pointi zaidi, kutuma neno muziki kwenda 15571. Ujiwekee nafasi ya kushinda na kuibuka kidedea.